Kusema kwamba Rose MUHANDO ni msanii ambao nimemjua kwa muda mrefu. Rose MUHANDO nimemjua mimi nianza kuimba kitambo kidogo nikiwa mdogo, na Rose MUHANDO hiyo time alikuwa na bado anavuma Kenya. Na venye tumefanya project ya sasa hivi, Rose MUHANDO mimi naweza sema ni mdada mnyenyekevu ama ni mama mnyenyekevu ambaye anaogopa Mungu. Mimi nadhani Rose MUHANDO watu wengi hawamuelewi vizuri. Ile tofauti kubwa naweza sema nimeona katika wasanii wa Kikristo wa Kenya na wa Tanzania. Wasanii wa Kikristo wa huku kwetu Kenya sisi ni wauni, tunavaa vipuli masikioni, tunachoma nywele, tunapaka rangi, tunaweza vua mashati, tunaweza fanya nini. Au ni wasanii wa Kikristo wa Kenya. Lakini wa Tanzania, wasanii wa Kikristo wa Tanzania, mimi nataka kuwapatia hongera na niwaambie wao wengi ama wote wanakuwa kama kioo cha jamii. Wasanii wa gospel ama wa nyimbo za Kikristo wa Tanzania utawapata wananyoa nywele vizuri, wanavaa nguo vizuri. Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante. Eyo vipi? Mimi naitwa RINGTONE. RINGTONE Apoko, natokea Kenya. Nafurahi sana kuwa katika ndani ya Jicho la Uswazi. Yani Jicho la Uswazi, the eye of the Uswazi. Nimefurahi sana. Asante kwa kunipa nafasi. Nimefurahi leo katika kuwa pamoja na nyinyi nyote. So nafurahi sana, niko na project yangu mpya kabisa, fresh kabisa, ambayo ina trend sana Kenya. Na hii project inaitwa Zoea Kupigwa Mawe ama Zoea Mawe. Hii ni song ambayo nimeifanya kuweza kutia watu moyo, wale ambao wanaonewa kwa kufanya mambo mazuri, wale watu ambao wanachukiwa kwa kufanya mambo mazuri, wajue kwamba utaonewa, utachukiwa, utatukanwa, mambo yote hayo kwa sababu wewe uko na matunda ama unafanya mambo mazuri. So Tanzania mimi si mgeni sana, kwa sababu project yangu ya kwanza kabisa Tanzania nilifanya na Christina Shusho, wimbo ambao ulivuma sana Kenya. Sasa hivi katika YouTube uko na zaidi ya 5,000,000 views. Unaitwa Tenda Wema Nenda Zako. Na project yangu ya pili nikafanya na Good La Gosbat, ilikuwa ni remix ya wimbo wake ambao ulikuwa unaitwa Ubarikiwe. So alafu na ya mwisho nimefanya wimbo na Rose MUHANDO ambao unaitwa Walionicheka, ambao ulitrend Kenya, na pia nilitumia screenshots na kuonesha kwamba ulitrend Tanzania. So mimi si mgeni Tanzania, mimi najiona kama Mtanzania kwa sababu mimi napenda Kiswahili na Tanzania ndio nyumbani kwa Kiswahili. Mimi napenda ukarimu, najua Tanzania ndio nyumbani kwa ukarimu. Napenda mambo yote, napenda yani upole, na Tanzania ndio nyumbani kwa upole. So nafurahi sana, asante sana wa Tanzania kwa kunipokea vizuri. Kwa kusema ukweli, mimi naweza kusema kwamba kibinafsi sioni ubaya sana msanii kama hata changanya katika message na neno la Mungu. Sioni ubaya hata beat ikiwa inakaa kama bongo flavor, ila katika message ujumbe ubaki ule original. Ujumbe ubaki unatia watu moyo, unawafundisha. Unajua Tanzania naweza sema kama kuna wimbo kama wa Good Luck Gosbat ambao aliimba Hauwezi Kushindana. Huu wimbo nadhani umeguza Waislamu, umeguza Wakristo, umefundisha Wahindi. So nataka kusema tu, so long as uta maintain tu message, hata kama beat itakaa kama bongo flavor, I think cha muhimu wananchi wengi wale wa vijijini wanataka ujumbe, wale wa mjini wajuaji ndio wanataka tu kusikia beat. So wale wa kijijini watasikia beat, lakini cha muhimu kwao ni ujumbe. Alright. Mimi nataka kusema kwamba Rose MUHANDO ni msanii ambao nimemjua kwa muda mrefu. Rose MUHANDO nimemjua mimi nianza kuimba kitambo kidogo nikiwa mdogo, na Rose MUHANDO hiyo time alikuwa na bado anavuma Kenya. Na venye tumefanya project ya sasa hivi, Rose MUHANDO mimi naweza sema ni mdada mnyenyekevu ama ni mama mnyenyekevu ambaye anaogopa Mungu. Mimi nadhani Rose MUHANDO watu wengi hawamuelewi vizuri, ama kwa ile alinionyesha nilimuona akiwa mkarimu mzuri na anapenda Mungu.
Na kwa project yangu ambayo nilifanya na nikamhusisha Jacqueline Wolper ambaye ni Wolper. Wolper ni rafiki yangu, nimeweza kumtambua Wolper tangu akiwa anaishi Kenya. Ni wakati nilikuja Tanzania nilipata marafiki zangu wa Kitanzania ambao waliweza kuniconnect na yeye, na haikuwa ngumu kuweza kukubaliana kwa sababu nadhani Jacqueline Wolper ndio naweza sema ni katika wale watu ambao wasichana ambao wanajulikana mitandaoni ni mwenye anaogopa Mungu sana. So ni mnyenyekevu, mkarimu na anaogopa Mungu. So wakati alisikia nafanya project ambayo nilikuwa nataka kuguza nyoyo za watu, alikubali. So sikuweza kumlipa budget yoyote ili aweze kuonekana kwa video yangu. Alikuja kwa bure na kwa kupenda, na hivyo ile mambo nilishughulikia ni kama transport, lunch, nini, mafuta kumwekea kwa gari, hiyo tumbeke ndio nilishughulikia. Na nataka kushughulikia kumwambia Jacqueline Wolper asante sana kwa kuweza kunisupport na kuendelea kunisupport. Okay, ile tofauti kubwa naweza sema nimeona katika wasanii wa Kikristo wa Kenya na wa Tanzania. Wasanii wa Kikristo wa huku kwetu Kenya sisi ni wauni, tunavaa vipuli masikioni, tunachoma nywele, tunapaka rangi, tunaweza vua mashati, tunaweza fanya nini, au ni wasanii wa Kikristo wa Kenya. Lakini wa Tanzania, wasanii wa Kikristo wa Tanzania, mimi nataka kuwapatia hongera na niwaambie wao wengi ama wote wanakuwa kama kioo cha jamii. Wasanii wa gospel ama wa nyimbo za Kikristo wa Tanzania utawapata wananyoa nywele vizuri, wanavaa nguo vizuri, hawafanyi mambo kama hawafanani kama wasanii wa kidunia. So hiyo ndio tofauti kubwa. Ila nataka kusema kwamba tu hata pia sisi Kenya tunaimba vizuri, na Tanzania wanaimba vizuri. Ila naweza sema tu Kiswahili cha Tanzania na cha Kenya ni tofauti. So ni hiyo tu. Kwa muziki wa gospel naweza sema kwamba mimi nimependa Mungu kwa sababu amenitoa kutoka kwa mtoto wa mtaani na kunifanya Kenya niko sasa hivi. So nilikuwa nataka tu kutumia talanta yangu kuweza kumsifu Mungu. Nimefanya nyimbo nyingi. Okay, mimi ni msanii naimba nyimbo za Mungu na pia naimba nyimbo za kutia moyo ama motivation music. Natumia talanta yangu ilifanya vizuri sana Kenya. Ilikuwa ni kama motivation ya kusema natumia talanta yangu Mungu alinipa. Ni kama motivation pia ni kama gospel. So nyimbo zangu zinakuanga pande zote mbili. Unaweza tia watu moyo, mtu yote wa dini yoyote, na pia unaweza uongelesha wa Kristo. So muziki yangu mimi nahudumia watu wote, watu wa dini zote na pia watu wa Kristo. So kwa jicho la uswazi, mimi kama Ringtone nafurahi sana. Asante kwa kunipa nafasi kuweza kuongea na Watanzania na kuweza kunitambulisha kwa Watanzania, kunifanya nijulikane. Nataka kusema kwamba wale Watanzania wote ambao wanapenda muziki wangu, ambao wangependa kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, katika Instagram natumia Ringtone Apoko. Ringtone Apoko. Katika Twitter Ringtone Apoko, katika Facebook Ringtone Alex Apoko. So nataka kusema kwamba mimi nimefurahi sana kwa Watanzania. Asante kwa kunipokea kwa uzuri, kwa moyo mkarimu. Asante kwa kunipenda, kusupport kazi zangu zote. Mbarikiwe mpaka msengenya na muishi milele. God bless you. Tuko ndani ya Jicho la Uswazi kabisa. So kwa jambo la mwisho kabisa, kwa wale wa Tanzania ambao wangependa kuweza kuongea na mimi katika mitandao ya kijamii, katika Instagram natumia Ringtone Apoko, katika Facebook natumia Ringtone Alex Apoko, katika Twitter natumia Ringtone Apoko. Na nataka kusema kwamba nimefurahi sana. Asanteni sana kwa kunipa nafasi ya kuongea na Watanzania, kuweza kujumuika na nyinyi wote. Mbarikiwe sana. Asanteni.